Tutapiga mwingi sana. Okay sawa Juma. Okay sawa. Hii combination imekuja ghafla. Sasa hatukutegemea kabisa hata siku moja. Kwanza imekujaje kujaje? Tunajua mara nyingi huwa tunaoona same za starehe, same tofauti tofauti kwenye event. Lakini pia leo umekuja kuthibitisha kwamba nyinyi mna combination. Combination ina namna gani mmefanya? No, tunatia nguvu katika kazi. Tupo katika kusaidiana. Yeah, na tumeona mimi na Masha kwa sababu kama tunaendana, kelele zetu zinaendana kama wengine wanavyofanya. Basi watu tukaona comment nyingi sana kwamba kwa nini msifanye jambo wewe na Masha? Kwa nini msifanye jambo wewe na Masha? Kwa tukajaribu kazi ya kwanza, Mwenyezi Mungu comment zilikuja nzuri. Basi tukasema iwe muendelezo. Kwa hiyo sasa hivi kituhitaji ndio tuhitaji mimi na Masha. Okay. Kwa hiyo popote alipo Masha sasa hivi na Juma yuko pembeni. Yes. Hata kwenye zile ngozi za ndani Masha pia. Yaani utaniona. Yaani panapotakiwa kuvaa kijola ni mo. Sasa usibalozi wa Viki. Lazima nivae. Huu ni balozi wa Viki. Mimi nipo kwa Viki pale. Naningo ya kulalia aende nayo mjini. Sawa, Juma, mbea maarufu mjini. Najua bana tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zailisa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule. Nani kwanza alikupenyezea ile? Mimi ni moja wa wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya, hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yani lazima atakupenyezea tu Mbeya hata kama haupo kwenye familia. Mbeya unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi Mbeya. Labda nikwambie hivyo. Lakini inaonekana Dula anakuwa kama anakwazika na kuwa na team fly. Ukionekana kwa Haji Manara, Dula Makabila anachukia. Amemind pia Taruliva, amemind Garabi. Dula akwaziki. Dula akwaziki kwangu, anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao, ya nchi. Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram? El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema sana anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo waga ya mind. Umeona Mapenzi anaendelea kwenye mtandao kule anaoshana miguu ni nini? Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka hangu Haji Manara, ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14, na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke anywhere. Yani awe ndani tu anapikiwa, anaenda kuoga na vaka kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua atamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui anapiga picha, mara sijui anafanya vile. Hapo ni mtetee kwa Dick Sound, sio yuko nyumbani kwao anacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga ndio? Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Dick. Ndio kwa Dick Sound kwa linda yote. Bi harusi kashamaliza mbi mzima. Kuzurura. Kufanya kitambaa kichwani zaidi ya kupenda. Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion. Sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu. Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe muongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa fahamu. Ukiwa Muislamu umeolewa na unajua kuna faya vitu kwa maksudi, ndio unakuta tena ndoa haifiki kwa mwakani inaishia. Sio tena ndoa. Itafika. Sio tena ndoa. Wewe dada yake Dula, tulia. Kufika itafika. Wale wanazikana na kumbe dada yake Dula. Dada yake Dula huyu. Ndio maana achangi chochote. Hapana, mimi nilichangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani. Lakini mbona unasema ndoa za Zailisa zinakuwa ghafla? Hata ndoa itakaa, lakini pia anakuwa afate dini za nani za kisheria. Ndoa itakaa. Ndio hivyo, sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu. Na hususan ni kaka Haji amesoma dini, anaijua vizuri. Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka. Lakini kaolewa hataki kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba. Sasa mume wake sasa anamfanyia kazi. Kwa nini anamnyoshesha miguu? Mahaba. Ndio itakuwa saba yaisha. Kwani walisema wewe unajifuna tu mdaute? Mimi nimeolewa Juma, nina ndoa mbili talaka sina. Wewe ogopi. Ndio. Na kweli ameolewa talaka ana mpaka leo hii, lakini kaashika. Wewe ogopi. Hizo ndoa za namna gani? Kiboko. Ndio ujue.
Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Eh, na yeye kijana wa Kiislamu kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mingine ya ujana haya ya Instagram yapo. Wamalize kwanza fungate then waje mitaani. Okay. Tutasubiri. Juma alienda fanya nini kituoni kule? Mimi nilikuwa na rekodi tu. Mambo yangu ICU. Nilikuwa kazini kama nyinyi mvukubwa. Haya nyinyi mnaenda kufanya nini kule? Nenda kazini. Na mimi nilikuwa kazini. Haya mkanishuti mimi ndio nimetoa polisi. Polisi gani mbona nakumtia gundu 2024 mimi? Polisi ngafuata. Sijaitwa mimi polisi kafaili. Ila Masha aliitwa. Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani ule ulikuwepo. Hajaitwa. Jamani mimi sijaitwa. Au ndio kumekwea zamani kaka yako Dula. Masha alisindikiza mimi. Mimi nimemsindikiza Lokole. Bwana. Ah Masha. Na hiyo siku tumemuona Juma Dula katoka wewe umekaa chini Masha. Nimeingia hadi ndani ni kweli sitaki kukataa lakini nilikuwa niko na Juma Lokole pale. Nilikuwa na Damai. Kwa hiyo unaona kwanza ICU zote mimi sipo unioni. Hawajataka tu kunipalani kazi. Lakini mara kibao tu wakuwege na kuvipindi vyao vya ICU. Tumeona pia hata nani Juma Nara kamchamba hadi Maimatha. Alimchama Maimatha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua baada ya interview kuisha. Kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushaina kwamba tusim posti tusimongelee yani vipande vya Rushaina tukati. Kwa hiyo alipaniki. Sasa tukamkubalia. Okay, interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama iko kakaje tusamee tu. Tunamuomba radhi ni kosa la producer sio sisi. Okay. Hata mimi kakaje alinipigia simu sema mimi kwa sababu ni muungwana sikuamua kumrekodi. Maimatha kama kumrekodi. Kwa kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushaina kwa sababu ameshaachika ndoa? Kaachika tena? Za ameshaolewa. Waje mnao mchato ya gundu alisema. Nini unaenda kumwambia? Nini unaenda kumwambia? Atulie ndoa yake na Mungu. Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anaishika kijiti karibia zai anafikia kijiti cha dida cha kuwa na ndoa nyingi zai anakicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie dida kwa hiyo anaweza akamfikia dida muda wote kuwa na ndoa nyingi akaweza akampita muda wote kwa hiyo namuombea zai adumu kwenye ndoa yake iwe ndoa ya mwisho isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuachika kabisa kama kaamua kuoa isiwe ndoa ya Instagram maana kuna ndoa za Instagram na ndoa uhalisia tumependana no isiwe ndoa ya Insta tunataka ndoa hii idumu tuone watoto wakue mpaka mvi za pua ziwatoke. Okay. Kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma kwenye account watu wakawa wanasema Zai amefuata pesa na ndio maana hata alipoingia tu endorsement zikawa nyingi anapokea. Kwa kule mpunga upo ndio maana akaingia. Ni akili ni nywele kila mtu ana zake. Umeelewa vizuri. Kama Zai amefuata pesa basi wanatumiana kwa sababu hata yeye naye si msanii. Kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai. Huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na Zai pia akitumia hela maana sio baya ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usimso kusikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela. Tafuta tumalize hela hapa. Tumesikia unajua mapozi iko mtandaoni sasa. Yes, mapozi. Mapozi watu wamekuwa compete hodi melody na kwanza sema kazi nzuri. Kazi nzuri. Atila kazi imekupale ambapo wewe watu wanazungumzia kwamba kama Jay Melody kamfunika bosi wake na Juma Lokole hivi, yani Jay Melody kaimba sana mna ndani. Kizuri kinazungumziwa siku zote. Ukiona mpaka kazi inapigiwa kelele, mpaka kazi inatolewa mifano kwa baadhi ya watu ambao wanafanya kwenye ile kazi, basi ujue kazi imeenda mjini kwa sababu hajaimba Mr. Blue Diamond nani amini Mr. Blue Diamond na Jay Melody. Hajaimba Jay Melody na Diamond peke yake. Lakini watu wengi wamebaki kwa Diamond na Jay Melody kwa sababu Diamond hajawahi kufunikwaga kwa nyimbo yote. Sio ya kwake mpaka nyimbo za kushirikishwa. Hii imeletwa chachu kwa sababu kwa mara ya kwanza Jay Melody ameshirikishwa na Diamond. Umeelewa vizuri? Alafu kapasuka. Yaani kiukweli mule kapasuka kijana kaimba. Umeelewa vizuri? Uimbaji wa Jay Melody tofauti na Diamond.
Jeme mule angeimba labda tuseme Jeme Lodi na Mario sawa uimbaji wao unafanana umeelewa tungesema hapa sasa tuwashindanishe labda Jeme Lodi na Alikiba melody zao zinataka kufanana Jeme Lodi sio na Zuchu nani kafunikwa hapo tukasema sawa lakini kwa Diamond ni tofauti umeona mapigo yake ni tofauti na Mr Blue tofauti sema yeye kachangamsha kwenye wimbo kaunakishisha nyimbo imekuwa nyimbo kulikweli kafanya kazi kapewa nafasi kaitumia kwa tumekubaliana kwamba Diamond kafunikwa hajafunikwa ana radha yake mule ndani anafunikwa je wewe yani ukisikiliza radha Diamond unaisikia Jay Melody unamsikia sasa acha kumsikiza Jay Melody na kutuma sasa hivi nenda kamsikize Mr Bro tuliza akili yako alafu mtarudi kwangu msikizeni Mr Bro sawa sawa Juma kama anko ongereni bwana naona penzi limeitika Mario kafanya kwake kibendi kimeonekana Paula kuja mzito mashallah nashukuru ina miezi mingapi ile kwa nini nimemwambia ana mimba mimi nimemwambia ana mimba imeonekana kwa Bugatti siku ile pale kitumbo kikubwa hapana ile nguo yake ya Cinderella kavaa anko wangu nguo yake nzuri imechanua ya Cinderella kwa nini mimba narudi nyuma sinaenda mbele ikitokea mtaiona na mimi nitakuja hapa wameshaonekana zaidi ya mara moja wakiwa clinic. Kwa ni pale ni kliniki? Sio hospitali tu kawaida. Kama alikuwa anaumwa UTI, kaenda kujitibia. Alikuwa na Mario, ya pili akapelekwa na mamake. Ndio. Binadamu jamani na yeye ni mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo asiende hospitali, basi akielekea anaenda hospitali na mimba. Kadi ya. Hapana. Bado. Ikiwepo tutashukuru Mungu. Kwa nini najificha? Sitaomba heri. Kwa nini anaishi na kaka yake huyo? Nasikia miezi mitatu. Daimeda anakusema nini? Daimeda family friend anayakuwa kwake ndani. Mimi Juma nataka useme neno moja kutokana na urafiki wa Masha na Gigi. Tunaona kama wamerudi. All right. Hawa ni mabipolar. Kwa hiyo kama ni mabipolar, msiwafuatishe sana. Msiwafuatishe sana. Muda wote kinawaka. Yaani wao wanagombanaga nini? Hawa ugomvi wao sasa lipo hivi. Ugomvi wao ni wa wivu. Hawana ugomvi wote. Masha akiwa na rafiki mwingine, Gigi anakasirika. Gigi akiwa na marafiki mwingine, Masha anakasirika. Kwa hiyo hawanaga tu ugomvi sio umechukuliwa na wanaume, sijui wanaga pigo sio wamekupola na hela. No. Yaani Masha kianzisha urafiki na mtu mwingine Gigi ananuna. Hataki. Anataka wewe tu. Kwa hiyo ndio ugomvi wao mkubwa. Kwa sasa hivi wamepatana. Alhamdulillah namshukuru. Wewe umepatanisha? Mimi. Mimi na Jaifa. Nilikuwa na Jaifa kwa sababu Jaifa mjamuona. Alikuwepo. Jaifa alikuwepo pale ndio kumbo. Jaifa. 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 Ulikuwa umemiss shoga yako Gigi. Ulikuwa miss kweli? Unataka kuingia DM kama vina kushuka vina kupanda? Haya unataka kumpa afu unashindwa kutoa. Ulivyomuona Gigi ilikuwaje kwanza Masha? Ilikuwaje? Baba ipola. Masha. Masha ndio ongea basi. Ilikuwaje hiyo siku kidogo? Ulimiss mama hii, right? Ulimiss mama hii. Yale kicheka kimenijaa sana. Ulimiss mama hii. Kwa nini unasema hivyo? Si najua ndio shoga yako mkubwa ingawa tu kama alivyosema nani Juma. Shoga yake ndio. Mimi na yeye tunapendana sana, alafu ni marafiki wa muda mrefu. Oh, kama mimi nawashauri tu tunapendana. Hautamchamba tena seti. Kuzungumzia ule uzito wa Esma vipi? Esma ngapi? Na ujauzito wa mmoja huyo aliongoza. Esma ujauzito wake una takriban wiki tatu. Mpigie simu. Wiki kama tatu sasa hivi. Mwambie anaitandika zulia kabisa ni mjamzito. Kwani anashinda kakaki? Yule meneja yake na nani? Jembe 1, Mr. Jembe 1. Penzi limeitika. Limenoga. Niliona kile kichambo ambacho alikiposti kwenye account yake ya Instagram. Nimeona. Aliwachamba watu, acheni kumdia bwana. Wengi wanam DM kwa kweli. Na mastaa pia. Watu wanam DM sana, wanam DM sana Jembe 1. Kwa hiyo waache kumdia Jembe 1. Ule sasa hivi anaelekea kuwa mume wa mtu na ameshatambulishwa Mtwara huko. Esma kashafika. Kashapika panya wa kutosha. Kapiga? Panya wa kutosha. Kwa maana kwamba sote Mtwara kwa panya. Anakula panya kumbuka kama. Sasa makonde mila zao Mwanao tayari Esma anategemea kuolewa siku za karibuni. Very soon. Mwaka huo ukatiki. Na unampitisha lakini.
Diamond ni kaka na yeye mtu wa mwisho kupewa nilio. Pale kuna mama, kuna wajomba, kuna mama. Kwa Diamond ni mtu wa mwisho atapewa taarifa. Juma ulionaje hii ya Mama Dangote kumkataa Zuchu? Wazi wazi. Kwani kamkataa? Alisema yeye ni mfanyakazi tu wa Of course ni mfanyakazi. Mama mama nikwambie kitu mama ni mtu ambaye hawezi kuchochea zinaa kama watu hawajafunga ndoa. Unapomuuliza mama eti Zuchu na Diamond ni wana mahusiano, hakuna mzazi ambaye anakupa jibu. Hata ukimuuliza sasa hivi Adija Kopa, na tunamsikiaga mara kibao Bi Adija anasema mimi sijui. Mimi sijui, ninachojua ni mtu na mfanyakazi wake. Kwa hiyo hamna mzazi anayekuja public anasema ndio wana mahusiano. No, nyinyi wenyewe mngemtoa akili. Kwa hiyo kama mzazi yeye anatakiwa aralishe ndoa, basi yeye anachokumbusha jamani waneni. Kwa hiyo hawezi kuja public na kuambia kwamba eti kweli kabisa wanafanya zinaa. No, hapana. Sawa. Juma, kuna video ilikuwa na trend ya Diamond akienjoy na Zuchu kwenye gari. Alafu Diamond akaambiwa toe comment kuhusiana na gari ya Zuchu. Kwaona anasema gari ambayo anaoshindanishwa nao ndio wapinzani wake. Wapinzani wake ndio wao wanaitumia kama gari yao official kabisa. Of course, nikwambie kitu. Maneno yanaumba. Nikwambie maneno yanaumba. Na moja ya vitu ambavyo watu wasipingane na ukweli. Kama Diamond amewapa chachu ya kuambia kwamba hizi gari mnazotumia nyinyi ni gari ambayo anatumia mpenzi wangu. Hadi niwa wapinzani wangu nyinyi mnajitapa marenji. Hata wewe ni na renji 10. Yaani wewe ni Zuchu. Wewe ni Zuchu. Yaani ukiwa ukimiliki tu renji wewe ni Zuchu. Umeelewa vizuri? Yeah. Msanii mkubwa, thamani ya magari yao tunaona. Wewe na wewe ni Zuchu. Nini? Wewe na wewe ni Zuchu. Wewe shika adabu yako. Sasa umesema. Sasa mimi msanii. Okay. Mimi msanii. Mimi naimba. Mimi naimba. Sasa si wanaomiliki range yote ni mazuchu? Mimi naimba. Mimi naimba. Wasanii. Wewe shika adabu yako. Umeelewa? Wapi mimi mpinzani wake Diamond? Diamond ana wapinzani wake. Kwa hiyo msanii lazima uji brand kwa magari makubwa ya kifahari, kwa sababu hata mwisho wa mwaka pale tunapambanisha kwamba jamani msanii fulani ana hela. Angalieni na hela. Je, jamani wengine wanaenda kuchukua magari showroom. Wanakodisha, wanaweka pale, wanapigia picha. Wewe unaweza kwenda showroom ukakodi sasa hivi gari hata mwezi mzima likakaa tu pale, au kalipa kidogo kidogo kadi akachukua mwenye gari mpaka utakapomaliza. Kwa hiyo watu wasiwatishe jamani na magari. Marange. Ulishaikuwa upande wa Alikiba back to the time. Zamani sana. Unamjua Harmonize kwa sababu alikuwepo Wasafi. Washauri magari gani yanawafaa sasa hivi kutumia ili Diamond asiwaseme. Asiwaseme, waende kwenye Lamborghini. Mercedes. Manini hayo magari makubwa tu. Angalia wenzao kina Wizkid kuiga, so ndio kujifunza. Angalia wa Nigeria, mtasema kila siku sisi tupo nyuma wa Nigeria anatupiga bao. No. Hawezi kupiga bao wakati wewe mwenyewe unavumiliki, unamiliki vitu havieleweki. Watishe kidogo, wabebaishe, wayumbishe. Watumia range, hata mimi naweza uweza kununua msanii mkubwa unanunua range, jamani hata mimi naweza kumiliki Mbeya kweli. Vibaya. Alafu unajiita msanii mkubwa. Anyways, neno lolote kwenye mahusiano ya Harmonize na Poshy, kwa sababu Harmonize anasema hakuna mahusiano. Hakuna. Pale hapo. Subutu. Anamua Poshy. Niko pale. Maigizo yale, sidingo zenini. Yale maigizo, hakuna penzi pale. Kwa nini maigizo? Na niwaambieni tu exclusive kabisa, yani niwaambieni. Sijamtaja mtu jina hapa. Nimesema tu wewe jina ndio umetaja wewe. Yule naniliu hajaachana na yule DJ. Juzi tumekutana naye Mbezi hapo chini. Wapi macho anaitwaje? Sheli ile akiwa Mbezi Jogoba. Alikuwa naye kabla hajaenda Zanzibar. Simemwona alikuwa Zanzibar. Alikuwa na yule DJ pale Mbezi kwa macho yetu. Tena naomba ile clip ni post match. DJ 7, DJ 7 yule. Huyo ndo alikuwa na huyo dada. Juzi. Anasema Harmonize kamnyang'anya vunja bei kwa Poshy. Vunja bei yuko, vunja bei tajiri. Vunja bei yuko anajilia vyake tu. Kimya. Kwa hiyo alikuwa na Nissan. Yaani mpaka kesho yuko naye. Wewe ile ni Nissan. Nissan nyeusi. Ile ni gari la mkiwake na nyeo kwa gana. Ndio alikuwepo naye. Tumemwona kwa macho yetu. Wamesimama kwenye sheri hivi. Mapenzi la DJ na Poshy. Halijakwisha kule anaenda kufanya maokoto. Alikuwa DJ anabembeleza Juma. Anabembeleza kati binti anamshikashika yuko kwa supermarket. Anamshika. Kesho yake ameelekea Zanzibar. Kwa mchezo ni. Anakuapia. Ananisikia. Unitumie. Juma. Kuna nini kinaendelea kati ya Vunja Bei na Malaika? Malaika yupo. Malaika alikuwa alikuwa
Wewe ndio mzibwa masikioni kwa bize na Manara. Sasa mtajua kila kitu ni malaika jibili. Kwa hiyo ina maana Harmonize anadanganywa na Poshy. 100% hakuna. Wale wote sungula poli wanatumiana tu basi kufurahiana basi kila mtu ana stress zake za mapenzi. Jamani tumalizeni. Eh. Haya asante sana.